Na ikiwa ni wewe unafanyanga hiyo kitu ama unajua mwanzako anafanyanga hiyo kitu unainua. Na hakuna kuiba mtihani. For example swali la kwanza ni nani aliambia mwingine na kupenda wa kwanza? Janet, ameamua? Unamwibia mtihani. Unamwibia mtihani. Kumbe Janet ajui ni nani alimwambia anampenda wa kwanza. Okay, sawa, tuweke chini, tumemaliza rehearsals. Swali la kwanza, ni nani anaweza kosa kupeana sadaka kwa kanisa? Swali la pili, brother, uko chini na moja, uko mbele na moja. Ni nani anajua kuvaa kuliko mwingine? Test ya kuvaa. Wewe unajiamini na yeye anajiamini. Ni sawa. Swali lingine basi tutajua ni nani. Ni nani anajua kuweka pesa kuliko mwingine? Mimi nakuambia ukipata tu pesa, weka huko. Yaani usipotee. Swali lingine. Ni nani anaweza enda kwa harusi ya mwingine bila kualikwa? Wanajuana.